Kwanza unajua huyu mwingine amenisamea lakini nyako ndo kisirani. Yaani sijui ni wa wapi yani hata sasa. Yaani nimechoka lakini kama kijana yangu umefika umenielezea yote.
Naamu dada zako, utawambia nini? Sasa, unajua mazee, mimi ni mtoto wako. Na mimi ndo wa kiume peke yake. Yeah? Unajaribu kunielewa situation. Sasa boma tukiacha hivi au akiolewa ama kitoto kitendeka, utafanya na kuna gani? Na kuomba tu yani tuende tuongee na wao. Kitendo nyo ulifanya isemeki. Tu ulusa ng'ombe zote ukamaliza na ukaenda zako. Nikafikiri umeenda Nairobi utakuja unaendelea maisha hapa nyumbani yawe mazuri, lakini umekuja huko hauna kitu. Unakaa kama chokora. Hiyo mama wangu nilikosea. Ni mambo mengi nilifanya, eh? Lakini sasa, eh? Wewe una nitaenda wapi na wewe ndo mamangu? Ndio ulinikosea mimi, lakini wale madada zako utawaambia nini? Unaona hapo mahali unata shida? Sasa tufanye hivi. Tuende. Unajua ameniambia mimi bila wewe hakuna kitu niweza ongea na wao. So ndio nataka tuende mimi na wewe. Tukifika tuwaongeleshe, alafu na wewe pia ukae na wewe hapo. Mimi nitajua jinsi nitafutia maisha at least tubadilisha. Na wakikataa nitakwambia nitasemaje? Unaongoza atakataa. Unajua. Wewe ukakataa kwa sababu ulinikosea. Sisaa nilikosea mamangu, lakini sasa si mtoto wako anamsamea, mtoto wake ni peke yake. Siwezi kusemea kabla sijaongea na wale dada zako. Basi fanye hivyo. Naomba tu tuende. Tuende. Tuongee na wao. Tutaenda lakini sijui. Tutaomba tu alafu. Tutaondoka tutaenda lakini sijui kama watakubaliana nawe. Sawa. Nakutafuta sana. Lakini mwanangu umenipata. Lala nataka undo usuluhishe mambo. Nataka kusuluhisha. Ni bora madada zako wakubali. Amenitafuta mpaka akanipata. Na ingekosa ndugu yenu usingeonekana kwa hii boma. Asante ndugu. Tunamwambia asante. Lakini sisi tunakutaka wewe lakini sisi. Kwa nini msimtake? Na ndugu yenu mkubwa. Yule mtamfanya. Ndio alikosa lakini ameomba msamaha, mmsamee. Kwa nini usimsamee mwanangu? Sitaki kwanza mambo yake. Kwanza lazima tunakaa hapa tunaongea nini na yeye. Pana labda lazima asikize maneno yenu mnaongea juu. Alikosea mimi. Akakosea na nyinyi mmeteseka kwa maisha yenu lakini amerudi. Mimi naweza msamehe bali nikikumbuka vile nimeteseka hapa na dada yangu. Ai, nasikia tu ai, simsamehe bali wote nione kama nitamsamehe. Bali kitu baya ni kutoka Nairobi anakuja tu amesimama. Madhe pia wewe unanisikiaje? Amekuja tu jinsi alivyo lakini msamehe. Lakini amekuja kutengeneza maisha mapya. Na kweli atabadilika. Amebadilika. Jua amenitafuta paka amenipata kijijini kwa nyumba ya kurendisha. Amekusumbua sana kwa mtoto. Paka kwa sasa kwa kichwa ngumu. Lakini sasa amebadilika. Unamwamini kweli mama? Amebadilika si kama kijana ule alikuwa pale nyuma. Amebadilika. Haya. Mimi wacha nimsamee, but mimi akikosea tena. Ai. Mimi sijui kama nitamsamee. Na wewe wasemaje? Msamee ndugu yako. Msamee. Ndangu msamee. Msamee tuko. Mpaka yeye mwenyewe niombe msamaha. Akombe msamaha? Wewe na wewe wachanga kulikuwa. Wewe na sijui ni nini na kusumbua. Si ulikuwa unaenda mali unaenda? Unaje kwa nini nimeona mama? Ba, sijui ya mamako nyamaza. Msamee dada ndugu yako alo. Haya niombe msamaha. Sister, si nilikwambia tu nisamee ndugu yako. Najua nilikosea. Ni mkubwa yako. Mkubwa si kitu, hata mimi naweza kuwa mkubwa. Ni bahati kujua. Huyu akiwa mkubwa akiomba msamaha, msamee.
Kama si madhe siwezi kusamehe. Hata mimi nakusamehea juu ya madhe. Arudi tu nyumbani. Uje kuteseka tena tumeteseka hapa. Naona venye nimekonda. Sikubali tena. Ai, mimi nakusamehea juu ya madhe. Lakini mimi pia nikwambie, ukirudia tena mimi mwenyewe ndo nakufukuza. Nimefurahia msamaha wenu. Sasa nataka niende nichukue mzigo yangu rudi kwa boma, nije tukae tuanze maisha mapya. Na afanye bindi arudishe ng'ombe. Sijui mali atatoa pesa ya kununua ng'ombe, mimi nataka kumuona ng'ombe hapa. Hapo usijali. Mungu atafungua njia, ataleta ng'ombe zingine zaidi hapo. Nataka ukusikwange kuchangua. Na wewe, umesikia dada zako wamekusamea? Uwasamee, lakini ng'ombe amesema irudi kwa sababu maziwa wanywe. Kila kitu mbadilisha vile. Kwa nimeona maisha yao kwenda kukaa huko haya zaidi. Hakuna kitu nimefaidika. Sio muone kwa kuja jinsi ulivyo. Unakaa kama chokora. Angalia madada zako wamepita maisha ya ngumu lakini wana wanakaa. Hata mimi mama yangu naona vile ninakaa, nakaa kijijini kwa nyumba ya kurandisha. Na nyinyi mko watoto wangu mimi nawategemea nyinyi. Sawa basi. Nasikia. Harakisha rudisha madhe kwa nyumba. Ukimkosea tena, mimi ngumi nitakuchapa. Hai. Utaamini. Sawa mwanangu, umesikia? Haya. Sawa. Haya.